Katika baadhi ya maeneo ya Marekani na Kanada, kuna moto unaoitwa moto wa Nyika wa mwituni, ambao unateketeza maeneo makubwa ya misitu. Moto huu husababisha kiasi kikubwa cha moshi, ambacho, kutokana na upepo, unaweza kuwepo kwenye hewa mahali unapoishi. Moshi katika hewa unaweza kusababisha matatizo ya afya kwa binadamu. Ingawa kufuchuliwa na moshi huu kunaweza kuumiza afya ya kila mtu, makundi fulani ya watu yanaweza kuwa katika hatari zaidi, ikiwa ni pamoja na watoto na vijana, watu wazima na wazee, watu walio na historia ya ugonjwa wa moyo au kiharusi, watu ambao ni wajawazito, watu wanaofanya kazi nje na watu wasio na makazi. Kulingana na muda unaotumia nje, jinsi unavyofanya kazi na kiasi cha moshi unaovuta, unaweza kuhisi mgonjwa sana. Dalili zinaweza kujumuisha kuuma macho, koo, pua inayotiririka na makamasi, maumivu ya kichwa, uchovu, kikohozi, kupumua kwa shida, shambulio la pumu, moyo unaopiga haraka haraka na hata maumivu ya kifua. Kunapokuwa na moshi mwingi hewani, njia bora ya kuepuka kuvuta moshi ni kukaa ndani na madirisha na milango yako ikae kama imefungwa. Fikiria kutotoka nje kufanya mazoezi au kufanya shughuli wakati wa hali ya moshi au hali ya mawingu. Chagua chumba kimoja au zaidi unachoweza kukifunga ili kuepuka moshi, ili uweze kukaa muda mrefu katika vyumba hivi. Funga milango na madirisha ili kuzuia moshi wa nje usiingie chumbani. Tumia kiyoyozi au feni kukiwa na joto. Iwezekanavyo, weka kiyoyozi chako kizungushe hewa ya ndani ili kuepuka kuleta hewa ya nje ndani ya nyumba yako. Ikiwa huna kiyoyozi, kukaa ndani ya chumba ambacho madirisha yamefungwa inaweza kusababisha hatari katika hali ya hewa iliyo na joto sana. Ikiwa una joto na kuna moshi, nenda mahali fulani palio na kiyoyozi au kwenye tovuti ya baridi ya ndani. Ikibidi utoke nje mara kwa mara, chukua mapumziko ndani ya nyumba au katika nafasi ambazo hewa ni safi zaidi. Pia, fikiria kuvaa barakoa inayofunika pua lako vizuri. Ilivyo hatari kwako wewe kutumia muda nje, kwa jinsi hiyo hiyo, ni vibaya kwa wanyama wako wa kipenzi kukaa nje kwa muda mrefu. Weka wanyama wako wapendao ndani ya nyumba iwezekanavyo. Iwapo itabidi utoke nje, siku ambazo ubora wa hewa ni duni, badala ya kutembea au kuendesha baiskeli, fikiria kuendesha gari au kutumia usafiri wa umma. Ikiwa dalili zako zinazidi kuwa mbaya, basi unahitaji kuwasiliana na mtoa huduma wako wa afya. Ikiwa huwezi kudhibiti dalili zako mwenyewe, basi unahitaji kupiga nambari simu 911 na kwenda kwa huduma ya dharura au kwenda kwa idara ya dharura.